Nimeziona baraka za Bwana. Teacher Tiva ni mwimbaji mzuri. Teacher Tiva, can you sing for us? Nitajaribu. Yeah. Okay, najua utanisaidia kuimba. Nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona baraka za Bwana. Sema nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona baraka za Bwana. Wow, mtoto mzuri. Leo tunajifunza kitu ambacho ni very interesting, baraka za Bwana. Na actually leo nataka nikujulishe kwamba wewe ni baraka. Wow. Unajua watu wanahangaika kutafuta baraka, lakini wao ndio baraka. Wow. You are a blessing. Okay. You're blessed. Sasa tutakwenda kufunua ukweli huu kwamba sisi ni baraka. Amen. Kwa kama wewe ni baraka, yani kuna mahangaiko yatakutoka, mtoto mzuri, mtoto wa nuru, kwa sababu wewe ni baraka. Amen. Tutaanza na kitabu chetu kizuri kabisa cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiria Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Haleluya. Amen. Hili andiko linatufunulia ukweli wa maisha yetu kwamba kwanza tunapaswa kufahamu sisi ni uzao wa Ibrahim. Yeah. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Tulitokea vipi kuwa uzao wa Ibrahim? Ibrahim ni baba wa imani. Ibrahim alianza kumwamini Mungu. Mungu alimtokea Ibrahim. Tumeona kwenye session ya kwanza Mungu akimtokea mtoto mzuri Samuel. Lakini Mungu hakuanza tu kutokea kwa Samuel. Amekuwa akiwatokea watu wengi. Yeah. Alimtokea pia mtu anaitwa Abraham au Ibrahim. Yeah. Huyu ndiye baba yetu wa imani. Alipomtokea Ibrahim alikuwa anaishi mahali panaitwa Uru ya Wakaldayo. Hapo Uru ya Wakaldayo ndiko ambako wazazi wa Ibrahim walikuwa wanaishi. Mzazi wake alikuwa anaitwa Mzee Tera. Alipomtokea akamwambia Ibrahim, nataka uondoke hapa. Uende mpaka mahali nitakapokuambia. Ibrahim alisikia sauti, akasema okay. Mimi nitaitii hii sauti. Nitakwenda. Kwa Ibrahim akanyanyuka, akaenda, akiendelea kutembea siku kwa siku, anaendelea kumsikiliza Mungu kwa sababu alimwambia tu utakwenda mpaka nitakapokuambia. Hakuwa amemwambia specific place. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Ibrahim alikuwa na level kubwa sana ya kuamini. Yeye ndiye baba wa imani. Tunaposema baba wa imani, tunaweza tukasema kwamba nyinyi mna watoto wazuri, mnasoma shule, huwa kuna kitu, nafikiri mkifika sekondari kuna kitu mtajifunza kinaitwa SI unit. Hicho ni kitu ambacho kinapima kitu. Mfano joto, watakwambia centigrade. Kwa unalipima joto kwa kutumia kipimo kinachoitwa centigrade au Fahrenheit, kipimo kingine cha joto. Kwa hiyo kwenye swala la imani, kipimo cha imani chetu sisi wa Kristo ni Ibrahim. Yeye ndiye alianza kumwamini Mungu alipomwelekeza kwamba nenda, akaenda. Lakini kuna mahali pengine pia Ibrahim aliendelea kumwamini Mungu kwa mambo mengi sana. Yeah. Mahali pengine pia Ibrahim alichelewa sana kupata mtoto wake. Alipompata mtoto wake, Mungu akamwambia nenda kamtoe sadaka. Zamani walikuwa wanatoa sadaka. Sasa hivi tunakuja nyumbani mwa Bwana. Teacher Tiva alitufundisha kwamba tunaleta gifts, tunaleta zawadi nyumbani mwa Bwana. Lakini zamani walikuwa wanatoa
gift ambayo walikuwa wanampelekea Mungu ilikuwa ni vitu mbalimbali, lakini zawadi kubwa kabisa au sacrifice au sadaka kubwa kabisa ambayo walikuwa wakitoa ilikuwa ni kuchinja. Walikuwa wanachinja wanyama, walikuwa wanachinja vitu mbalimbali, ndege, na hii ilikuwa inaleta upatanisho kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo sasa Isaka alipozaliwa, Mungu alimwambia Ibrahim, kumbuka Isaka huyu amezaliwa katika umri mkubwa sana, Ibrahim akiwa na miaka 100 na nikapekee yes, wakiwa wazee sana na hawakuwa na mtoto mwingine, lakini Mungu akamwambia Ibrahim, ninakutaka ukamtoe sadaka. Ibrahim kwa namna alivyomwamini Mungu alisema mimi ninakwenda kumtoa sadaka. Kwa nini alisema ninakwenda kumtoa sadaka? Ni kwa sababu aliamini kwamba huyu Mungu aliyenipa huyu mtoto hata akifa anaweza kumfufua. Yes, au akanipa mwingine. So he can at most trust. Alikuwa na uaminifu, kuamini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo imani yetu, kipimo cha imani kwetu ni Ibrahim. Kwa hiyo ni baba yetu wa imani. Kwa kama Ibrahim ni baba yetu wa imani, kama tulivyosoma, hebu Titativa ninaomba utusomee Mwanzo 13 mstari wa 2. Mwanzo 13 mstari ule wa 2. Biblia inasema hivi: naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Yes, Ibrahimu Mungu alimbariki baada ya kumwamini Mungu. Alipombariki akamwambia, wewe nimekubariki na utafanyika baraka kwa wengine. Yes, utafanyika baraka kwa wengine. Kwa hiyo mtu yoyote akimbariki Ibrahim naye anabarikiwa. Sasa sisi ni uzao wa Ibrahim. Sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na tumekuwaje uzao wa Ibrahim? Nimekuambia kipimo cha imani ni imani ya Ibrahim. Ibrahim alimwamini Mungu, na sisi tunakuwa watoto wa Mungu kwa sababu tumemwamini Mungu. Kama tumemwamini Mungu, hii imani ilianzia wapi? Ilianzia kwa Ibrahim. Ndio maana tunamuita baba. Yes, kwa ili uamini lazima kwamba wewe hiyo asili, huo ujasiri, hicho kipimo kimeanzia kwa Ibrahim. Kwa hiyo whenever you decide to trust God, maana yake ni kwamba unafanya kile alichofanya Ibrahim. Kwa Ibrahim ni mzazi wa hiyo imani. Unajua, kwa taifa kama Tanzania, we air this session from Tanzania. For those who are outside of Tanzania, we know our session go to other nations as well. So we want you to also learn. Tunataka tujifunze. Kwa Tanzania tunasema Nyerere ni baba wa taifa. Nataka ninapokuletea hii ili ujifunze logic ya kwamba tunaposema Ibrahim ni baba wa imani ni kitu gani. Mfanano wake ni kama huu tunaosema Nyerere ni baba wa taifa la Tanzania. Alilizaa Tanzania kwa sababu alilipambania likapata uhuru. Kwa hiyo sisi tu huru. Tunapoamka na kufurahia uhuru wa Tanzania, manake tunakumbuka kwamba mtu aliyeamsha hichi kitu cha uhuru ni Nyerere. Kwa hiyo tunapofikiri mambo ya imani, mtu aliyeamsha imani ni it's like the founder. Yes, the founder, Ibrahim. Kwa hiyo kama ambavyo Nyerere ni baba wa taifa la Tanzania, Ibrahim ni baba yetu wa imani. Yes. Na kwa sababu ni baba yetu wa imani, na Mungu alibariki kwa yale aliyomwamini nayo, Mungu akampa utajiri usio na kipimo. Ibrahimu alikuwa ni tajiri, alikuwa mpaka na majeshi yake binafsi. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kuchukuliwa poa. He was very rich. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa sababu alibarikiwa na kila mtu aliyekuwa anambariki au mtu aliyekuwa karibu naye alibarikiwa pia. Hii tunaiona wapi? Tunaiona tukisoma kitabu cha Mwanzo 12:1-2. Mwanzo 12:1-2. Yes. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Yes. Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hallelujah. Amen. Teacher Tiva, utafungua pia kitabu cha Genesis, Mwanzo 12:5 na 6. Tunaona Mungu alivyombariki Ibrahim, alimwambia kuwa taifa. Yeah. Taifa sio kitu kidogo. Taifa sio kitu kidogo. Mfano Tanzania ni taifa. Lina watu, lina vitu. Kwa hiyo na sisi ni uzao wa Ibrahim. Sisi ni mataifa. Sisi ni mataifa. Yaani katika kile ambacho Mungu amekuweka duniani kuja kufanya. You are a nation. Yeah. You can be so big. You can own so much. Kwa hiyo tusomee Teacher Tiva Mwanzo 12:5 mpaka 6. 12:5 na 6. Mwanzo, Biblia inasema Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More na Wakanani. Siku zile walikaa katika nchi hiyo. Hallelujah. Sasa hapa tunaona Ibrahim alipotoka kule Uru wa Karidayo, aliondoka na ndugu yake anaitwa Lutu. Lutu alibarikiwa. Hakuwa kwenye equation ya Mungu kumbariki Lutu. Yes. Lakini simple kwa sababu tu alimfuata Ibrahimu aliyebarikiwa, naye alibarikiwa sana. Ikafika mahali wanapokaa wawili, ile ardhi ikawa haiwatoshi tena, yale malisho, kwa sababu walikuwa na mifugo mingi, walikuwa na utajiri wote. Na Lutu pia alipata utajiri. Alipataje? Kwa sababu alimkaribia Ibrahim aliyebarikiwa. Kwa hiyo naye akabarikiwa sana. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba ni uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahimu amebarikiwa. Kama alivyo baba yetu Ibrahim, ndivyo ambavyo sisi watoto wake tu hivyo. Kwamba Ibrahim alifanyika baraka. Tumeona kwenye Mwanzo, kitabu alichotusomea Teacher Tiva 12:1 mpaka 2, alimbariki na akamwambia kutafanyika baraka. Kwa hivyo na sisi watoto wake tumebarikiwa na kufanyika baraka. Kwa popote ambapo mtoto mzuri unakuweko, jua kwamba ukiwa kwenye hilo darasa, wewe ni baraka ya hilo darasa. Yeah. Because you are simply in that class, the class is blessed. Your teachers are blessed because you are there. Kwa hiyo ukimwamini Mungu, wewe uzao wa Ibrahim, unatembea katika baraka na utafanyika baraka na kuwabariki wanaokuzunguka. Issue tu ni kwamba wadili na wewe vizuri, wakae na wewe vizuri. Yes. Lutu alipokuwa amekaa na Ibrahim, aliendelea kuziona baraka mpaka alipotoka akaenda Sodoma na Gomora. Ndipo alikutana na mabaya, akakutana na watu ambao walikuwa ni waovu. Yes. Lakini kule alikokaa Ibrahim hakukuwa na mabaya. Hakukuwa na mabaya kwa sababu tu Ibrahim alikuweko kule. Yaani uwepo wa Mungu ulikuwepo. Yes, kila kitu kilikuwa shwari. Lakini huko alikokwenda Lutu peke yake, kulivurugwa. Kwa hiyo wewe ni baraka. Watu wakikaa vizuri na wewe, maana yake ni kwamba baraka zinawafuata. Hata wewe mtoto mzuri unayemwamini Kristo, mtoto wa nuru, unayetembea na nuru ya Kristo na hakuna giza kwako, wazazi wako wakikaa vizuri na wewe, baraka zinaonekana nyumbani mwako. Teacher Tiva, tusomee Wagalatia 3:29. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9, Biblia 29. Yes. 3:29 Galatia. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kulingana na ahadi. Yes. Kwa hiyo kwa sababu wewe mtoto wa nuru umemwamini Kristo, kumwamini Kristo manake umemkiri Kristo kwamba Kristo, Jesus, wewe ni Bwana wangu. Kama Yesu Kristo ni Bwana wako, umemkubali akuzae kwa neno katika Roho Mtakatifu, wewe umemwamini Kristo, baraka za Ibrahim
ni za kwako. You are blessed. Umebarikiwa mjini, tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, tumebarikiwa mjini, tumebarikiwa mashambani, tumebarikiwa shuleni, tumebarikiwa nyumbani. Kwa hiyo ishi ukijua kwamba wewe umebarikiwa na wewe ni baraka kwa wengine. Amen. Usiishi maisha ya mahangaiko. Baraka ziko na wewe. Hakikisha unatembea kwenye mpango wa Mungu. Hapa Teacher Tiva ametufundisha kwamba tukae nyumbani mwa Bwana, tukudumu kanisani, tuyatende mapenzi ya Mungu. Ukitembea katika njia za Bwana na ukikaa katika mapenzi ya Mungu, you are blessed. Amen. So sema mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Tutakwenda kukiri mtoto mzuri. Ukiri wetu siku ya leo tunakiri ya kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim. Sema mimi ni uzao wa Ibrahim. Mimi ni uzao wa Ibrahim. Hivyo nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Na mimi ni baraka. Ni baraka. Ningependa mtoto mzuri huu uwe ukiri wako kila siku. Kila siku ukiamka sema kwamba mimi ni uzao wa Ibrahim. Mimi ni uzao wa Ibrahim. Hivyo nimebarikiwa. Na kama nimebarikiwa, mimi ni baraka kwa wengine. Hallelujah. Amen. Wow. Let us speak to the other nations who are not speaking Swahili. Today our lesson is from Galatians chapter 3 verse 8 to 9. This verse give evidence that you are a blessing. You are a blessing. You know, many people every day they wake up, they are searching for blessings. But the fact is you are a blessing. You are blessed and you are a blessing. How do we know that? When we read from Galatians chapter 3 verse 8 to 9, the scripture says, and the scripture foreseeing that God would justify the Gentiles by faith, preached the gospel to Abraham beforehand, saying, in you all the nations shall be blessed. So then, those who are of faith are blessed with believing Abraham. So, you are blessed, child of light. You are so blessed and you are a blessing. Mm-hmm. And how do we know that? How do we know that you are a blessing? Abraham is our father in faith. Yep. How did he become a father in faith? He became a father in faith because he trusted God. Initially, Abraham was living in a land where he was living with his father and his parents and his relatives. So God spoke to him. He told him, Abraham, I want you to leave this place. You go somewhere where I will tell you. And Abraham believed that God is able to take him to a place where he says he will take him. So he left his parents' place and he went. So he ended up making the Israelite to live in Israel, which is the blessed land. And because Abraham trusted God, and the second part also, we know that Abraham trusted God when God told him to go and sacrifice his own son, his only boy that he got at his very old age. God spoke to him that take your son and go sacrifice. In the past, you know, nowadays we go to church, we take sometimes money or things. A few times we go to church with things. Most of the time, yes, we go with money. That's our sacrifice we give to God. But in the past, they used to give God not only money, they used to give him sacrifice of lots of things. Can be maybe farm produce. We learn from the Genesis. Yes, Cain and Abel. They gave him animals and farm produce. So they used to give him farm produce. They used to give him sacrifice of animals. And animals used to be a sacrifice of high value because it used blood, used to atone, used to make peace between God and human being. You know, human being, we fall short of the grace of God, we sin. You know, sometimes, even you child of light, sometimes you tell lies.
and lying is not good, and it's a Very sin. bad. It's sin before the Lord. So when people used to do things that are not pleasant to the eyes of the Lord, they used to go with the sacrifice of blood to make peace with God. Okay? Now, God told Abraham, go and sacrifice your son. And Abraham trusted God. He took the boy and went with him. He laid him on the sacrifice table, ready to He wanted sacrifice. slaughter. Yes. Slaughter And him. that is not easy. It's not easy. Just imagine your parents are told to go and sacrifice you. It's not easy. But Abraham was able to do that. So that one qualified Abraham to be a father of faith. So because us, we believe God, we believe his word. By believing, it means we are imitating, we are copying what Abraham did. So he is our father. In the nation, in Tanzania, we air this session from Tanzania. In Tanzania, we have a father of the nation who is Nyerere. Nyerere fought for this nation. Initially, African nations, they were colonized, and Nyerere wanted us to be free from colonization. So he went to those who were colonizing Tanzania. He spoke to them, telling them, convincing that we want our own freedom. So Nyerere became the father of freedom of Tanzania. Yeah. We refer him as the father of this nation. So Abraham, because he trusted God, and us now, we relate with God through faith. We believe that Jesus is the Son of God, that he died on the cross, and he rose again, and one day he will come. We just believe, we didn't see. Because we believe that, so we imitate or we copy what Abraham did. And so he is our father. Yes, he's our father. Of faith. Your right? faith. Yeah. Now, because we know from Genesis 13:2, it shows that God blessed, when he spoke to Abraham, he blessed him. And he told him, because he has blessed him, he can bless others. Abraham, our father, can bless others. Now, like a father, like a son, like a father, like a daughter, just like your father, and you look like him. So if Abraham was blessed and you are blessed, so Abraham was made to be a blessing to the nations, so you are a blessing to the nations, to your fellows. So walk in that light. Light, it means, is revelation. Walk in that revelation that you are the light, you are a blessing to the nations. How do we know that others can be blessed? When they walk, or they are with us, or when we dwell in a certain yes, we associate, or we dwell in a certain area, be it a street or a nation, you release blessing to that nation. We know that because in Genesis, Abraham, when he came out of his nation, his father's place, he walked out of that place with his relative called Lot. We get that from Genesis chapter 12, verse 5 to 6. You can go and research that, child of light. Go and read Genesis 12, 5 to 6. Lot, when he went together with Abraham, he experienced lots of blessings until the time when they parted ways. And they parted ways because everyone, Abraham and Lot, each one of them had become very rich, and their caretaker of the goats and their whatever they had started fight. Yes, so fighting for their land. Yeah, so out of wisdom, because Abraham is wise. Yes, he was wise. Even giving out his son was wisdom. If you're not wise, you can refuse what God is telling you. So, because he was wise, he told Lot, we don't have to fight. We are relatives. Just choose anywhere you want. You see, and he was not selfish. Because if he would have been selfish, he would tell... He would have said, me, I will go there. Yes. Where there's good pasture, there's water. Yes. You will not find your own place. Yes. Just leave me there. But he gave opportunity to Lottie to choose first. And where Lot chose, it ended up to be a land where... set on fire. Yes, Sodom and Gomorrah. You see, but where Abraham chose, it remained to be a blessed land. So, a child of light, be aware, know that every day you are blessed.
You are blessed and you are a blessing to many around you. Walk in that light, and when you are walking in that light that you are a blessing, a lot of struggles in your life will be eliminated. True. Don't struggle. Don't struggle. Just invest in knowing the word of God. Invest in developing yourself. We learned in the past that we have to develop ourselves by learning. Yeah. Learning the word of God, learning Reading, in class, reading, even learning for your parents and everyone around you. Learn every day. Make sure that you walk in the counsel of God, and in that way you become a blessing and you bless others around you. Amen. So, a child of light, go and read also Galatians chapter 3 verse 29. You will find that we are blessed and we are blessing to the nations. Yeah. So, we are going, as we finalize our session, I want you, child of light, to declare that I am a seed of Abraham. I am a seed of Abraham. Therefore, I am blessed. I am blessed. And I am a blessing to my world. And I am a blessing to my world. Every day you wake up, make sure that you tell yourself that. When you are telling yourself that, when you say, you create. Yeah. You see, even God, when he was creating the world, he was creating by saying, let there be light, and light came into place. Yes. Let there be human being, and we merged. So every day when you wake up, say that I am a seed of Abraham. I am a seed of Abraham. Therefore, I am blessed. I am blessed. And I am a blessing to my world. Remember every day that you are a blessing and you are a blessed to your world. Shalom. Asante mtoto mzuri. Tumekuwa na session nzuri sana leo. Yeah. Tumejifunza mambo mengi, namna ya kukaa nyumbani mwa Bwana na namna ya kufanyika baraka na kuwabariki wengine. Wow. Tunachotaka mtoto mzuri, ukijifunza hapa, usiende tu na kukaa pasipo kuyaweka kwenye matendo. Practice being blessed, a blessing to others. Weka kwenye matendo kuwa baraka kwa wengine. Kubariki wengine manake ni hata kushare, kuwaombea wagonjwa, kuwapenda wenzako. Hiyo ni namna ya kufanyika baraka. Sasa hivi wewe bado mdogo, unaweza ukawa bado hauna vitu vingi labda vya kwenda kuwapa wahitaji, lakini viko vitu unavyo, ikiweko upendo, ikiweko namna unaweza kuwaombea wengine na kuwawish well na kuwatreat vizuri. Kwa hiyo hakikisha unayaweka kwenye matendo haya mambo tunayofundisha siku kwa siku. Teacher Tipa. Thank you very much Teacher Mami. Okay. Asante pia mtoto mzuri wa nuru. Tumejifunza mambo mengi, naamini yote yamekuwa baraka. Sasa humble where you are. Tulia hapo ulipo, funga macho, tuweze kumshukuru Mungu. Ukae kimya kabisa, usipige kelele, okay? Dear Lord, we bless your name. Tunakubariki Mungu, tunakutukuza kwa wema na uaminifu wako. Asante sana kwa siku nzuri ya leo. Umetufundisha sisi watoto wa nuru, umetia mioyo yetu nuru. Bwana, umetukumbusha kukaa nyumbani mwako, kukupenda wewe na kukutumikia Bwana hapo hapo tulipo. Asante Bwana, umetukumbusha kwamba wewe Mungu umetubariki sisi na sisi ni baraka kwa ajili ya wengine. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya revelation, kwa ajili ya ufunuo huu, kwa ajili ya nuru hii ambayo Mungu unaiachilia kila siku kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana kuishi katika neno lako. Tusaidie Bwana kuishi katika njia zako. Tusaidie Bwana kuishi katika sheria zako. Tusaidie kuishi nyumbani mwako katika jina la Yesu. Mungu nakutukuza na wafunika watoto wote Bwana wa nuru mikononi mwako. Mungu ninaomba ukawafunike wakapate kuwa salama katika jina la Yesu. Wawe salama kila wanapokuwepo shuleni, wawe salama nyumbani, wawe salama wanapocheza, wawe salama. Adui hauna nafasi ya kuwagusa katika jina la Yesu. Hauna sehemu juu ya watoto hawa. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, na mfunika kila mmoja na wafunika wazazi wao. Mungu umesema wao ni baraka, na wao kwa sababu ni baraka watawabariki wengine. Kwa sababu yao natamka baraka kwa wazazi wao, kwa watu wote wanaowazunguka, ndugu zao, watu wanaojitolea kuwasomesha. Bwana uwabariki katika jina la Yesu. Asante Bwana, afya njema iwe sehemu yao kwa damu ya Yesu. Akili njema iwe sehemu yao. Asante Mungu kwa kuwa Bwana yote unayatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. We bless your name, O Lord. Endelea kubariki vipindi vinavyoendelea. Neema yako Mungu endelea kufunika katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tumeomba na tumeshukuru. Amen. Nenda umebarikiwa. Amen. Shalom.